The Chief of Defence Forces has formally welcomed the 13-plus battalion group, comprising 1,432 soldiers that returned home after their 12-month assignment in Somalia. Hiyo mambo yenye meona Somalia, na hatutaki ya kuwa wapi? Hapa. So hiyo ni jukumu kwenu kama wanajeshi na pia kama members wa reserve forces, hasa nyinyi auxiliaries na veterans. We have put out of action the Al-Shabaab aimed few number of members of the Al-Shabaab, and including the commander who killed in Maraka. While applauding their achievements under AMISOM, General Katumba Wamala noted that as the election season sets in, the soldiers should beware politicians who want to drag the army into their affairs. Kitu muhimu zaidi ni stability, utulivu wa nini? Wa inchi, alafu kila mtu anaweza akajifanyia, akatafuta kazi, watoto wakaenda kwa shule na kadhalika. Tumeelewana? Kule chini mtakuta maofficers ya kwetu ya UPDF ambao wako kwa Operation Wealth Creation. He further cautioned them to spend their hard-earned money wisely and not entertain relatives and friends who will expect them to solve their many problems. Watch out. You must have financial discipline. Nasikia? Yes, sir. You must have financial discipline. Hizi pesa umepata kwa jasho. Hizi pesa umelalia mchanga mwaka mzima. On several occasions, soldiers returning from such missions have either committed suicide or murder when they find their spouses have moved on or wasted their money. General Katumba Wamala has advised them to let bygones be bygones and move on with life. Maisha lazima itaendelea. Life will continue. Sawa? Sawa. Maisha lazima ifanye nini? Endelee. So kama unakuta kuna tofauti, cool down. Think. Tumia akili vizuri. Kama unapata counseling, pata counseling, but life should continue. Don't end your life. Don't end anybody's life, because maisha hawezi ukarudisha. Meanwhile, a section of the UPDF is engaged in intensive training in preparation for deployment to Somalia. Rebecca Emmanuel, reporting for Urban Television.